Sijakuwa naye. Tulikuwa naye ma mornings but sasa hatujakuwa naye. Ah, huyo ni bebe tu. Siku anataka ajione kwa area. Yeah? Siku anataka ajione kwa mtaa so tuwaambie kwa mtaa. Si tuongee baadaye basi. Ah, nikupata wapi? Mimi si maybe uniambie mali itako. Leo umtoke alafu tutafikana. Sasa tuta nini wapi? Wewe ni mbwa sana wewe. Yaani unanicheza hivi live nikiona na best friend. Sivyo best friend sema nyoni unifinya ndo bado wewe unataka kufinya wewe. Ah mzee unanipa ufala. Unanipa ufala. Enda kwake. Enda sitaki kukuona. Zako. Ah, mimi usiniambie mganga gold, unataka sasa hivi unataka kunigeuzia. Alafu nimekupata red handed. Best yangu, manze best yangu. Yaani mpaka mnatumia nanga. Mnatumia nanga msiba nyinyi. Wewe uko sawa nini? Uko sawa? Sasa nini mnarudi? Nini hizi mimi naona manze? Nini madrama hapa? Hi guys, welcome to True KTV. Tuko part 2. Huyu msichana amekataa akasema tuende hadi hapo kwa kina chali yake, aite chali yake pia ajue ukweli sababu alimpigia simu lakini hawakuongea kwa simu vizuri. Hata sijui kama jamaa amejua kitu inaendelea ama mimi nilimwambia usimpigie saa hii simu kama unataka tuenda kwenda umpigie kelele. Wewe tulia tufika hapo ndio umpigie ndio umuite akuja ajue. So kenye tunafanya saa hizi tunataka tupigie jamaa simu amesema anakaa hapa juu alikuwa ashamwambia kwa nyumba. So tuko na huyu madamu hapa hata sinjini yako inanipotea potea. Naitwa Ann. Ann, anaitwa Ann. Usishindwe kuniuliza jina. Ann, acha kujamu. Mimi unanijamia. Ai. Sindi maana nibeba juu jinga. Nitarudi unajua hivyo. Mesema tumpigie na simu yangu. Mpigie. Uko na line nyingine usimpigie na ile hata sense kitu. Sasa nimpigie namba mpya. Mpigie na namba nyingine. So mimi niongee na yama uongee na. Wewe sinwe mimi namwambia beba kuje. Unimpigie alafu wewe umuite. Si ndio? Sawa. Namba nyingine. Sasa nipige nilikuwa nimepiga na simu 1. So sasa acha nipige na simu 2. Tulilipua na bado tunalipua. Tulilipua na bado tunawasha. Hello. Sasa babes. Poa sana, nani? Poa uko? Uko home. Unaweza kama niko hapa hivi down. Sana, nikaa pia siku nzote. Sawa. Anakaa hapa. Si ako hapa around. Anaishi hapa ndani. Direct. Nasikia anakaa hapa juu. Wacha akuje. Ama amejua. Anjajua, si unasikia venye tumeongea sana. Kwingine kameenda wapi? Mimi sijui hata kwa nikashinzi sana, hata sitaki kukaona. Kwanza leo kanapata kani nimekatupia vitu nje. Katajua kajuka. Kaende katafute kwenye kataishi. Sasa mnaguliana machali. Sipia mimi niite huko. Ah, manzi ni ufala. Hiyo imagine una trust best yako to that extent ndo nambeba kasi sasa. Simu niite huko. Ah, manzi ni ujinga. Ni yule anakuja ama? Ni yeye. Acha mimi nijifiche. Sitaki ajue niko na wewe, sawa? Sawa. Acha mimi nijifiche. Yaani nikuulizaje? Squeezy. Watu wanakulanga mpaka wanakula mabeshte za mabeshte zao, si ndio? Yaani hata kuna salamu. Ai, nikuulize aje? Nini nimeona kwa simu ya beshte yangu? Beshte yangu mgani? Nyanya sasa unajifanya ujui.
Usinipime ujinga bro. Ni nini tena? Usinipime ujinga bro. Ebu kam. Ni nini nimeona kwa simu ya Cynthia? Usini baby. Hey! Jesus, ndo baby shusha yako. Hey! Ndo baby shusha yako. Ebu mwambie ni nini nimeona? Aniambie kwani yeye ni nani? Utajua, mwambie. Utajua. Okay, mimi naitwa Kito. Venya ameniita tunaitwa Kito. Juu nimemwambia kwa jina langu mimi naitwa Kito. Sijui anaitwa nani. Mimi naitwa Niko. Niko. Mm. Alikuwa kwa jeti alikuwa anaitwa nani? Hillary. Wewe ni Hillary ama ni Niko? Hmm? Ama ni Hillary Niko? Mhm. Ni watu wanajipeanga maji. Bro, tumepata mueleze anaitwa nani? Yaani mpaka unaitanga Cynthia una massage mpaka kwa kiuno. Of which mimi mwenyewe sijaipewa massage. Eh? Cynthia tena. Eh? Bro sikiza, uliongea tukiwa hadi nikasikia ati sitaki kajue, sitaki kajue. Ama juni African height ndo ndo namtafuta. Namba ili kucall, kuna namba ili kucall ukaongea na Cynthia. Simu ya Cynthia hata hiyo. Acha kujifanya ujui. Nini unajifanya ujui? Ama unataka tukuonyeshe utoe simu yako tupige namba ili ingia pale ya Cynthia. Wewe na Cynthia mnaitana aje? Cynthia. Acha kujifanya ujui. Best ya huyu. Alafu sasa ukaamua kummassage. Hapana. Mm. Sasa si ni best yake. Sasa naweza kosa kubonga na yeye na ni best yake. Basi ongee msikizane basi. Hapa hakuna cha kusikizana. Juadi nimesikia wana meet in the last 15 minutes mmeambia na venye mna meet, venye nisijue. Akiadi sitaki kujua venye. Wewe ni nini unanipima bangi wewe? Nini unanipima bangi? Usinishike. Endi ushike Cynthia. But Cynthia ni muongo. Muongo na nini wewe umeanza kumtetea? Ni nini wewe? Muongo, jua alidanganya tu wanaongea, wameongea na huyu mwezi nane mwezi wa nane. Alafu hiyo ni venye alijua wana date na umse na anataka kutaka nijue huyu. Mimi hata hatujaongea na yeye leo. Bro, mjaongea na yeye. Tumwapiga. Una venye wewe ni muongo. Si huyu. Leta namba yako. Toa simu. Mpigie. Unamwambia toa simu nini mpigie? Si ndio namba tulipiga? Si ndio. Hebu leta tuone bro. Sindo namba tumepiga ati sio yeye. Hii ni nini? Hata kunipima, hii ni nini? Hatujaongea. Acha kunipima bana. Nini unanipima? Bro acha kutupima bangi bwana. Ni nini unaniraisishia hivi? Ah, nini unanyeje unakula best yangu kwa? Actually ndio nikaamsha ikula na kwa hao. Hapana. Nyenye, endom rent ya nyumba. Endom rent ya nyumba nimekuambia hivyo. Nyenye. Hiyo msedesi yako kwa nini itosheki? Kwa nini unamwaganga gold? Inamwaganga gold. Wenda, kwera huko. Ah, mimi usiniambie wenda. Kwani unamwaganga gold huko? Hiyo yenye unamwaganga hiyo ya white itosheki? Mpaka wewe ndio umwageze nyezi kwa hapo hivyo kwa hizo nini zako? Ah, mimi usiniambie. Muulize. Ah, mimi maneno kunibeba ujinga Mr. Aki. Ah. Umesema hata jina yako inanipotea. Sio ana anita. Uliza huyo. Kuja kidogo. Kuja kidogo tuongee sisi ni watu wakubwa. Kuja kidogo. Nyeju mse ananibeba ujinga hivyo. Kuna haja kubeba demu yako ujinga. Tukaa hapa tuongee. Imagine tumedate like tumedate for a while. Leta simu yako tuangalie kama. Uze wasting my time for like divi nyuna nidanganya venye unandanganya venye utanioa. Kufa divi venye. Umechukua na msera na huko mkuja. Nikuulize tumepiga simu yake ama tujapiga? Fanya hivi mwambie alete simu tusantane. Tumepiga simu yako ama tujapiga? Tumepiga simu yake ama tujapiga? Mwambie alete simu. Tuta simu basi inaonekana huwa mna chat na Cynthia. Hakuna kuchat. Nyenye hadi nimeona venye huwa mna nini? Sanitize bwana. Wewe acha kupingana, leta simu tusantize. Si yato yake. Sasa yake tunataka tuangalie yako, sio yake, yako tunataka tuangalie. Na simu ni yangu. Simwambie atoe simu. Kaa uchiti toa simu. Simu tu ndio. Eh, kama uchiti toa simu. Unanibeba ujinga? Hizo miaka zote umenibeba ujinga. Kwa hivyo hadi unanidanganyanga. Acha hata leo nimemeet na Cynthia. Hakuna kitu tumeongea. Kwa hivyo mnakula nanga on the other side. Yaani best yangu anakula na nyuma ya mgongo yangu. Naweza patana na yeye alafu nikuja nikwambie nimepatana na yeye na nakula. Nikuficha white bro. Bro, nikuficha white na nime acha nikwambie kitu moja. Huyo Cynthia leo analala kwako. Niite bro. Kwako mimi sitaki kujua analala kwako umkule vizuri leo usiku. Hii simu. Eh. Acha nikwambie. Analala kwako umkule leo vizuri leo usiku. Unaona yeye unamkulanga ukijificha? Unaona yeye unamkulanga ukijificha? Hiyo si kitu. Leo unamkula live. Lazima uambie kila mtu. Mimi sitaki kujua. Kwa nini inanihusu? Senye mnaficha nanga mnaenda mnakulana uko hata hataki nijue kako area. Ama ndani sikuwa nasikia mkiongea. Bro tu anilokie simu tu angalie tu. Ah manza cha kunibeba udogo. Unanibeba ndogo. Bro tu anilokie simu tu angalie. Ama unamwaganga gold.
Bro, leta weka password unipe. Sasa simu nakupatia. Bana toa simu. Toa simu. Ah, toa simu bana. Ah, toa simu. Weka password uweke password. Walai tukiangalia kuna kitu mimi nakuacha naenda. Sasa simu ni yako ama ni yangu? Simu si ni yako. Na unataka na kitu nataka kwa. Mbona unakataa usanitaiziwe? Kama utreat mbona unakataa usanitaiziwe? Ah, mbona unakataa usanitaiziwe? Ah, mbona unakataa usanitaiziwe? Ndio una chat na Cynthia huko. Unanizushia jua umori. Simu basi, toa simu. Kwani penyeleza? Mbona nimpatia simu yangu? Anataka haki yake kwanza niachilie. Anataka haki. Sikuachili. Fanya nigonge sikuachili. Sikuachili. Siwaambie mtu wako. Ati mtu wangu. Wewe bwana. Naona mume kujaribu kuniambia tawana wapi. Sasa juwewe unamwaganga gold unataka sasa sasa hivi unataka kunigeuzia alafu nimekupata red handed best yangu manze best yangu best yangu best yangu nini mbaya na wewe sasa pia unataka toa simu toa simu acha kunipa shughuli wewe toa simu acha kuniharibia ndoa acha kunisukuma toa simu acha kunisukuma bwana ama sasa ukifanya aenda utakuja nikuone utaningaria hapa hivi bwana wewe una toa simu best yangu of all the people best yangu sasa utoe simu wewe unanijua ama simpe simu atue haki yake story isha kwani umekuwa kunifuatafua tani mimi nimewahi kufuata tena umeiniona najuaje umetoona basi sasa mimi sijui muulize toa simu wewe toa simu wewe mlipatana wapi na toa simu toa simu usilete simu story isha simu sikupatie wewe toa simu toa simu toa simu toa simu baby tafadhali mimi ni baby hapa hivi ndio baby Cynthia uko mimi ni baby manze mimi ah mimi si bebu wako mimi si bebu wako toa mpe simu kwani mimi venye nimempatia simu yangu imepotea simu tu unataka mpatie shule basi shika weka password aje weka password mweke password simu eh haiko locked wallahi billahi ume unlock basi simu yenyewe ina operative aje ba sawa ndio huyu hapa sasa. Anaitwa nani? Umemsave aje? Si anaitwa Cynthia. Eh nimeiona hapa. Je, nini mbona amekusave na live emoji? Amemsave Cynthia best love. Hey! Sikuze ndio ndo nakulananga ma bestie. We? Angalia venye sasa acha tusome text. Si nimemsave hivyo juu ni best yako. Sikiza bro. Acha kujitetea. Besti wa my love unacheki nipime tu bangi wacha tusome hiyo ilikuwa nini inaitwaje direct messages mimi nimeenda kwa WhatsApp na nimempata si ndio huyu hapa sasa tuko kwa direct kwa WhatsApp hiyo ilikuwa direct messages ama sio huyu tuangalie DP yake kwanza ama sio huyu gani ni yeye amekuwa wapi amepotea bro ndio hii si ni yeye sasa WhatsApp ndio hii bro acha tusome kidogo tu tusome tu tuanze na text za tuanze tu text yote tu hapa hivi nimeona kwanza wametumiana screenshot za picha hizi ni picha yake hii ati hello atinauliza hey. Sasa kuna text za hapa amemwambia kwanza nitumie eh ngine siwezi soma mbele ya watoto truke ama ujisomee tu Yani mpaka mnatumia nanga. Mnatumia nanga msiba nyinyi. Wewe uko sawa nini? Uko sawa? Sasa ni nini mnatumia? Nini hizi mnaona manze? Nini madrama baba? Nini hizi mnaona? Nini hizi mnaona? Ah manze ni nini hizi mnaona? Sasa hizi mnatumiana. Ah manze mimi manze mimi unanibo. Manze kwa nini nilikuwa na stream yangu? Nilikuwa na stream yangu ngombe hii. Nilikuwa na stream yangu. Ah manze nilikuwa na stream yangu. Mimi siwezi soma sita. Nilikuwa na stream yangu si ndio? Ah nilikuwa na stream yangu si ndio? Nilikuwa na stream yangu. Nilikuwa na stream yangu. Nilikuwa na stream yangu ngombe hii. Nilikuwa na stream yangu. Hizi ni drama. Abu angalia. Mimi usiniletee nilikuwa na stream yangu. Nilikuwa na stream yangu eh? Huyu jamaa hata anasoma vitu hakuna bana. Vitu hakuna na nimejionea mbona unanidanganya? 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 Mbona unanidanganya
Acha asome. Acha asome. Acha asome. Nyamaza. Imagine unajua kuride kuliko ana. Baby. Ah, manzi niache. Niache. Tulia bana. Niache. Niache. Sikiza bro. Hebu mwambie apige Cynthia. Mwambie apige Cynthia. Pija tu damn simu tumalize. Ati anaje. Pija Cynthia. Bro, nini? Shida yako ni nini bro? Sasa unataka kunipiga juu ya juu na chips ndio? Huyu jamaa umetona naye ashika simu. Pija Cynthia. Pija Cynthia, nataka kujua venye nataka ku ride mkula ni hapa hivi mbele yangu. Nione venye wana ride ndio pia mimi ni ride hivyo. Pija Cynthia. Ita Cynthia. Kama unajua how cheat. Toto tujaona text. Pigia Cynthia. Cynthia kuna chali yake. Isi jui. Bro, hakuna haja mpigie simu bwana. Kuna haja tukue tutashinda tumekutukisumuite. Aje nikuibie siku ya hizi mwita. Kio tu ungefanya mimi naona ungeita chali ya Cynthia. Ndio waulizane na huyu. Sio tunachoma ungeita chali ya anaitwa nani Cynthia. Mwanzo mzee ananibeba ufala. Hata anaweza mpigia mwambie asikuje. Huyu mzee ananibeba ujinga. Wewe unanibeba ujinga na simu yako. Mbona tukupeta tupaswe hii simu? Acha tupaswe hiyo simu ipotee. Acha hiyo simu ipotee. Sikiza usimpe hiyo simu. Unajua hiyo simu? Atampigia atampigia. Mimi sitaki kujua hiyo. Mimi sitaki kujua hiyo. Atampigia mwambie asikuje. Walai chukua hiyo simu kae nayo. Uite chali ya Cynthia. Namba yake hata ingi. Sikia ati ingi wewe kaa na hiyo simu. Acha nikuibie. Namba yake hata ingi. Sawa. Una ni bebe ufala manzo usinishike. Acha nikushikie hizi. Hizo mikono zako chafu unaenda kushika huko madema alafu unakuja kunishika. Fanya hivi, fanya hivi. Ita chali ya simu ya Cynthia. Naona that first ulinitoka ng'ombe. Naona la duli juu unapewa ulijua unapewa umbwa hii. Ita chali ya Cynthia. Mimi nakuja tu siri. Chukue mpole nikueleze. Nikuempole. Wewe usinipime mabangi wewe. Hakuna vitu kama hizo na duli unafanyanga massage kwa kiuno. Kwani mimi ni chizi mimi sijui kusoma. Fanya vita chali ya Cynthia. Mimi nakuibia. Huyu haezi vita Cynthia. Ukitaka kujua ukweli vita chali ya Cynthia. Mimi nakuibia. Funi yangu hata sijui kwenye iko. Simu yako iko hapo. Hauna namba. Si nilikupea namba yake wewe na wewe. Chali ya iko kwa hii simu alai. But nilipika akakuwa mteja. Sasa angalia vile umenifanya. Simu yako nataka mkosha. Director akupe uchukue namba yake. Simu nataka mkosha. Teke, ah, manzi usinishike. Hakuna story na kuchuta. Una cheat. Simu yako ndio hii. Ilikuwa na director wangu pale. Fanya hivi. Tuite chali yake. Mimi ndio mimi nakwambia huyu haezi saidia. Hii simu ijiweke. Leta. Pigia nani? Aletwa nani Johnny? Namba yake mimi sijui sema niko nani. Ndio hii hapa. Ni gani? Ndio hii. Acha kukuchiti bro. Ndio hii hapa. Mpigie. Hizi namba nimekuwa nazo bro. Can confirm. Sio hizi namba zijakuwa nazo. Wewe ongea na yeye jumia nje. Ngani? Hello. Hello mambo Johnny? Pepa fiti sana. Ukoaje? Niko poa, ukoaje? Mimi niko fiti, uko fa? Ah, niko hapa hivi leo, niko nataka aje. Unaweza kam kiasi tu like au kai sana. Kiasi tu. Okay, 10 minutes. Arakisha please. Unaona? Hapa karibu na kwa kina Hila. Hapo down kwenye watu tunakaa tukingojea Hila. Hapo kama hapo utanipata hapo. Sawa. Hakuna shida. Hakuna issue, tuko sawa. Sawa. Hapo. Ndio mnafanya tu mtu. Sawa. Mnafanya tu mtu achoke. Ungekubali tu sasa angalia wana. Huyu jamaa mkianza kupigana hapa. Hiki mzee kina cheat. Ai, mimi kinaniudhi sana. Ukiacha tuwashe kamera. Jua hata mimi nimechoka na kelele zenu. Sawa. Hi guys. Wacha tungoje tu Johnny afike. Sijui Johnny ama Jonte akifika tutawasha kamera tena. But mzikae pamoja. Mimi sitaki kupigana. Nani kaa huko? Kaa huko tafadhali. Mimi kaa tu huko. Wala akifika tunawasha kamera. Thank you my people. Wallahi nasikia nauma na kichwa. Hi guys, wacha tukutane akifika.